Kuna hii kesi nimekuwa nayo ya kutoka huku Uarabuni na hata Kenya na hata kitambo. Hii kitu ilikuwa unasikia wamama wakiongea, bwana yangu akikuja kutoka Nairobi ama kutoka mahali anafanya kazi afanyi kama zamani, afanyi anashindwa kuperform. Anagonga kamoja, anaanguka tena ka dakika moja. Na kitambo alikuwa vizuri, bwanangu alikuwa vizuri. Sahii ako na wanawake huko. Kabla akuje nyumbani amefanya 1, 2, 3 na mwanamke mwingine. Na hii kitu inaleta shida, shida, shida. Guys, wamama wenzangu, hii kitu nimekuwa nayo kwa watu wa Gulf, wanaume wa Gulf wananiambia, wanawake wananiambia, wenye mabwana zao wako Gulf, mabwana wana complain, mabibi wana complain. Sasa hapa ninashindwa, shida ni nini? Na hii naweza nikataka hata wanawake ma team strong, mi naweza taka hapa muandike pale kwa comment section kama hii kitu wewe kama mwanamke, hata wewe inakufanyikianga. Mwanamke mwenzangu, nataka nikueleze ni chakula gani yenye utapatia mwanaume, na nikuambie ni kwa nini wanaume wana hata akijitahidi namna gani unapata bado anarudi chini kitendo cha ndoa. Nitakwambia shida inaletwa ni nini, si ati mume wako ni malaya. Na nikwambie siri moja, wewe mama mwenzangu ujue, na wewe mwanaume mwenye maybe hauko unajua unashindwa nini mbaya na wewe, mbona wakati ulikuwa na mke wako ulikuwa una perform vizuri, sahii umekaa muda mrefu maybe Gulf, maybe umekaa miezi mbili Nairobi, mke wako ako nyumbani ama kwa Mombasa, mbona wakati unaenda kufanya tendo la ndoa, wewe kwa fikira zako juu umekaa muda mrefu unadhania ndio utaperform vizuri, lakini ukienda unapungulu ukijaribu nangu unapata, mbona inakuwa vice versa? Guys, si mimi nimetumwa na Mungu nikuje niwaambie kama wewe uko na kesi kama hii eh? Sijui nitaanzia wapi. Mambo ni mingi nataka kuambia na video itakuwa mrefu, so itaishia YouTube, watu wa TikTok. Mwanaume akikaa muda mrefu, tunaongea mwanaume mwenye ako kwa ndoa. Mwanaume akikaa muda mrefu ajashiriki tendo la ndoa, awezi akaperform vizuri. Sasa wewe mwanamke, uko na fikira zako, mume wangu amekaa Katari mwaka moja, miaka mbili, mume wangu amekaa Nairobi miaka miezi tatu, kwa hivyo ile siku anakuja ligi inakuwa ya kukata na shoka. My friend mwenzangu, mama mwenzangu, hata wewe kama mwanamke, wakati umekaa muda mrefu bila kupatana na mwanaume, kwanza kitu ya kwanza ukishikwa na mwanaume hivi unaruka, utaki kabisa, yani utaki, utaki. Nakwambia kama sisi ma team strong tunajua hii kitu, na hapa ndio nimesema na team strong wanisaidie. Hautaki kwanza, mwanamke hataki, yani anasikia ni kama yani unasikia hapana, hapana, mimi sitaki, unasikia no. Na wakati tena umeshiriki tena unashikwa na uchungu ingine ya mulalako, unalala kwa unasikia hapana, hata hapana, kwani hata wakati nilikuwa bajo namnahisi kusikia. Unanielewa? Matim strong, semeni ukweli, mwabishe shetani. Na unapata hautaki kabisa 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 kabisa. Na ile siku pia umewahi umesema sasa ufanye mshirikiano. Unajua yule mwanaume mwenye uko na yeye sasa, kwa mfano kama ni mume wako kwa Kenya, anadhania leo ndio muro, yani leo ndio yani utafanya your best. Mwanaume mke wako hawezi akaperform vizuri siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, mpaka kwanza ikuwe ni kidogo, hata kama ni wiki moja, alafu hapo pengine sasa ndio gari inashika gia, mifupa imeshikana, alafu vitu mob, alafu utapata mwanamke anakuja haraka ding, yani kakiguzo hivi unapata una juu mwili yako inakuwa hiyo eneo inakuwa na vivi, inakuwa sensitive, so ukiguzo hivi na mwanaume unakufa, unamwaga, unamaliza. Haya, tuende sasa patia wanaume subscribe, hit notification, tuendelee kuwa pamoja, na niwaambie the ile kitu unaweza ukapatia mume wako kwa haraka, na ile chakula ufai kupatia mume wako mwenye amekaa muda mrefu ajahavu tendo la ngono na Isha. e Isha. nam
So guys, nitakuonyesha ni nini unaweza ukampatia mume wako kwa haraka haraka na ni nini pia mwanamke unaweza ukakula ndio vitu zikue, but hapa tunahitaji mwanaume akule. Juu najua sasa hii kesi ya mwanaume na mwanamke si the same. Unaona? Kuna mkunwa na mkunwaji. So mtu mwenye anakuna lazima akue ana nguvu ya kukuna. Unajua mkunwaji zake ni mnanielewa. Leo ni ile video tunasema ngasio ya watoto. Sawa. So guys, wacheni tuvuke hiyo ni nyingine niwaambie cases ya wanaume, na hata wanaume bado wanalalamika, mbona mimi nimeenda nyumbani napata mke wangu ameboeka, hataki tendo la ndoa, mimi hata simuelewi. Ama mwanamke ananiambia Zamzam, huyu kwani huko huko majumu kuna kwanga na wanawake huko hakunanga, unless anaendanga kununua na ni pesa nyingi sana, kuna mwanaume anaweza afford vitu kuni expensive. Na mwanamke nataka nikuacha na kaka siri, kwa sababu hii video nataka tuende hiyo upande wa YouTube. Siku yote ukiona mume wako umemwacha Nairobi ama ako tu mahali popote, alafu akikuja siku ya kwanza anajaribu anaanguka ya chini haraka hivyo, yani my friend, mwanamke mwenzangu, furahi, ambia Mungu alhamdulillah. Unajua ni kwa nini mwanaume ukipata mke wako siku ya kwanza unaona ni kama hataki, ni kama hata alafu kimguzisha tu hivi unaona amekufa mendendi Yaani unajua mwanamke ya mwanamke kukojoa venye na kuanga ngumu. Yaani leo unamguzisha hivi mwanamke kashakojoa, mwanaume ambia Mungu alhamdulillah. Unajua ni kwa nini? Hiyo ndio nawaambianga siri yenye natakanga niwaibie huko YouTube. Kwa hivyo twende huko YouTube ni search Zamzam Rehema niwaibie hiyo siri. Guys, iko hivi. Mwanaume akikaa muda mrefu hajafanya tendo la ndoa, na ni mwanaume alikuwa amezoea kufanya tendo la ndoa. Inategemea unafanyanga mara ngapi kwa siku na mume wako? Mnafanyanga mara ngapi? Niwaambie sisi tulikuwa tunafanya mara ngapi? Atina mnangojea niwaambie, si amusiti somo. But tunajua inakuanga mara nyingi sana. Na inafaa ikuwe mara nyingi hata kama ni kila siku. Inafaa. Jufra ya mwanaume ni kwa kitanda. Hiyo ndile kitu inafurahi. Yaani hiyo ndile kitu inafurahishanga mwanaume kabisa. Mwanaume wanga anaenjoy tendo la ndoa kabisa. Si kama sisi wanawake. Yaani mwanaume anaenjoy kabisa. Ukiona mume wako alikuwa maybe ako Nairobi na amekaa miezi mbili tatu na amekuja nyumbani na ameshindwa kuperform. Na unajua mume wako venye wanga na perform, lakini saa hii anajaribu anashindwa. Mwanamke wacha kusema ati amekuwa na mwanamke mwingine. Huyu mwanaume ina uwezekano si mwanaume mtanga tanga. Ina uwezekano mume wako ni faithful. Kwa sababu utafiti unasema hivyo. Na kama wewe mwanamke hujawahi kaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, maybe ndio maana ujui. Sisi tunakaa miaka mikaka mikoko keke na tujui kama tutakuja kufanya hii kitu, hatujui na sijui kama mbinguni sijui kama kuna kuanga na sex ni sijui. Kuna wengine maybe hatujui ndio ilikuwa mara ya mwisho sijui. Unaona? Ukikaa muda mrefu hata wewe kama mwanamke hujafanya hii kitu, ile siku umeipata hivi, kwanza unakuwa muoga, unasikia utaki, lakini wakati nafsi itakubali, bas, ile tu kamuguzo tu hivi, my friend, unakuwa wetu mbaya sana. Sawa, kwa sababu gani? Hizo vitu ziko mob hivi, ziko hivi. So ukitaka kujua mume wako apigi masturbate, ukitaka kujua mke wako apigi punyeto wakati amekaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa, wakati utamguza tu hivi utaona preni, utaona mtu amekuwa wet, amekuwa tamu kabisa. Unanielewa? Mwanaume utaona tu ameingiza tu hivi, bas, amemwaga, ziko nyingi. Ingawa mwanaume azifai kurundikana hizo mavitu hizo mautamu azifai kurundikana, na isipokuwa ni kazi wanga inafanya mtu akae muda mrefu bila kuhaga kukua na tendo la ndoa,
mwanaume haifai kuzikurundane sana, zinaweza zikalete magonjwa tofauti. Na ndio unaonanga Mungu sometime, Mungu wakati mwingine uanga anajalia wanaume. Mungu sasa sisemi jini, sisemi jini mahaba. Unajua kuna ile kuota ukifanya tendo la ndoa kumbe ni jini, lakini kuna ile normal wanaume unapata kitanda imeloa huku. Tunaonanga kwani ni siri, huku kuna wanaume na tunaonanga na yani Mwenyezi Mungu anajalia hivyo, itoke kwa njia kama hiyo, kwa sababu ikikuwa nyingi pia si vizuri kama ulikuwa umezoea kuitoa. So mwanamke mwenye una complain ati mume wako anafanya nini, anashiriki tendo la ndoa na wanawake ati juu amekuja ameperform ameshindwa, unakosea. Kwanza unafaa ufurahi kama unajua before alikuwa na perform vizuri, na sasa hivi yenye mmekuwa mpatani analemewa. Inawezekano mume wako hajaifanya tendo la ndoa hiyo muda yote, hata mwanaume. Kwa hivyo mwanaume mwenye pia unaniuliza, mbona mke wangu nikienda nyumbani ni kama hataki, ni kama ana haja na mimi, mimi hata simuelewi. Siku ya kwanza ya pili mke wangu yani hataki, ako mtu mwingine tofauti. Hiyo iko ina happeningi kwa wanawake, akikaa muda mrefu hajafanya sex, hata unaona yani ni kama kwanza unashikwa na uoga ingine hujaiona. Lakini wakati itafunga yani wakati yani utafanya hivi tu kuguzishwa, utaona amekuwa wee taraka, amemwaga haraka, hapo utaweza kujua mke wako apigi punyeto. Unajua anaweza kuwa aendi nje lakini anapiganga punyeto Sasa hapo unajua mambo iko shwari, kiwanja unatunziwa vizuri. Sawa, hii ni utafiti imefanywa, na hata si tunajua hata utafiti sio unafanyanga na mwili yako, kwani lazima atufanyie utafiti na hao akina nani. Sawa, chakula. Sasa nataka tuingie kwa chakula. Unaona maragwe ni chakula nzuri sana, na imagine mwanaume akikula maragwe saa hizi na aperformingi vizuri. Unajua ni kwa nini? Maragwe inahitaji nguvu nyingi sana kusagwa, ama sijui inahitaji oksijeni nyingi kumenywa, kusiagwa kuliko chakula nyingine. Kwa hivyo wakati ana have sex, ana have tendo la ndoa na hapa amekula maragwe, hizi vitu hazitaendana, lazima atashindwa. Kwa sababu ile chakula kushagwa inahitaji nguvu nyingi, na hapa pia inahitaji nguvu nyingi. Kwa hivyo ukiwa mwanaume, si ati usikule maragwe, lakini ndio mnasikianga daktari hata akikwambia ukikula chakula kama 3 hours before uende ulale. Juu hatujui umekula chakula gani, utaenda ku have sex aje ukiwa na chakula kwa tumbo na ijasagwa. Sasa chakula itaacha kushagwa au ufanye kazi zako? Si mnaona? Lazima chakula mashini kule zitaendelea kufanya kazi yake. So wewe utabaki umelemewa na kufanya kazi yako. Na ndio daktari anatuambia before uende ulale kula, na before ulale ukae masaa matatu ndio ulale. Ndio ile chakula iko imesagwa, kama kuna shughuli utakuwa unafanya za tendo la ndoa unaweza kuwa vizuri. Sijui kama umenielewa ama mumenielewa? Guys, ndio nawaambianga mlike video. Juu sasa mimi nashindwa kama mumeelewa ama mjelewa. Mumeelewa? Haya, tuingie ya pili. Ni vizuri mwanaume ukiona amekaa muda mrefu na pika ugali, gojeni nimeweka pause nikienda kupika ugali. Sijui kama mtaona, ndio ile napika ugali. Guys, mimi nakula asubuhi. Unaona, unafaa asubuhi ukule chakula heavy, lunch kula chakula, usiku ikiwezekana usikule. Sasa ndio kazi ufanye vizu, kazi unaona. Ya kwanza, ukitaka mwanaume kama mume wako maybe unajua ametoka safari, na yes kuna ile matamanio iko, lakini unatamani lakini huwezi kufanya kitu, jaribu mume wako mtengenezee garlic. Mwana garlic, mtengenezee garlic na ginger. Na ikiwezekana weka garlic, ginger na turmeric. Mtengenezee hiyo chai. Na kama mume wako anaweza akakatakata hii garlic akaimeza, itakuwa bora zaidi juu ndio asinuke meno, asinuke mdomo. Unanielewa? Alafu muache mume wako
akikuja, fanya hivyo tu kwa siku tatu. Siku yenye, yes, leo ataperform vibaya juu hizo hiyo nini iko nyingi sana. Unaona? Kesho ataperform vibaya. Siku ya tatu maybe ataperform vibaya, lakini kuanzia siku ya nne utaona mume wako akiperform vizuri sana, utaenjoy. Na pia mwanaume pia anahitaji matayarisho mazuri. Unaona, siku zote wanawake ninawaambianga na nilishaiwaambia kwa video nyingine, mwanaume hata kama unajua aperform vizuri, unajua ndio unajua mume wako mkianzana na mpaka saa hizi, hata wakati unaona mume wako analemewa, usimwambie kwani sijui nini, hata uwezi, hata ufanyi, ulikuwa uko nje na wanawake, sijui siku hizo umekuwa, usimwambie. Hiyo kitu inaingianga hapa. Na kila wakati anapotaka kufanya, atakuwa nakumbuka hiyo kitu na atakuwa na cool down. Mume wako hata ukianza kuona ni kama analemewa, mpatile morar. Mpatile morar. Ajue tu yeye ako fiti. Lakini wewe pia unajua mume wangu ni kama analemewa lemewa. Tafutana na vyakula, make sure mume wako anakula vyakula vizuri zenye madini. Make sure mke wa mume wako, sasa si nimekuambia maharagwe si vizuri upatie mume wako saa hizi na unataka kufanya tendo la ndoa saa hizi, hataweza. So kama umepika leo maharagwe, make sure amekula mapema. Kama hiyo ni maharagwe, akule lunch. Lakini usiku mtayarishie kitu kingine, lakini sio maharagwe. Jua kikula maharagwe, alafu najua sisi Afrika tunakuanga hivi, acha niangalie kama nywele yangu imetokana huko, nataka kwenda kupika mkorogo ugali. Ndio guys, na mwenzangu amekuja, najua sitamalizia hii video. Kwa hivyo kama sahii tumelearn, kama mume wako amekula maharagwe sahii, mpatie 3 hours ndio muweze kufanya tendo la ndoa. Sawa. Tumesema kitunguu saumu ni nzuri, na pia kuwa na mazoea. Hata kama ni after siku tatu mpikie mume wako so tumesema kitunguu saumu ni nzuri, mtengenezee chai ya hiyo kitunguu saumu na tangawizi na njano turmeric, na pia unaona cinnamon na cloves, chemshanga maji yake. Una make sure mume wako hata wewe mwanamke kwa wiki jaribu kunywa mara 3 kwa wiki. Sawa, kwa wiki jaribu kunywa mara 3. Kuna vitu nyingi, siwezi nikazisema zote, lakini nisha hadithi ya vitu nyingi sana zenye tuchai tuenye tunakuwa tunafaa kukunywa usiku juu ya muscles zetu kulilax, akili zetu kulilax, na pia kutupatia nguvu ya kuweza kufanya kazi za usiku. Sawa. So, wacheni tufike hapo. Naona mwenzangu amekuja. Video itakuwa na kelele nyingi, na mbarikiwe na tuzidi kuwa pamoja. Lakini jambo kuu tumesema, ukiona mume wako umeachana kwa muda wa mwezi mmoja, ameenda Nairobi na umebaki nyumbani, ile siku amekuja unaona ni kama afafomu vizuri, elewa kuwa mume wako hafanyi usharati. Na ndio mjue, mwanaume akikaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa huwa analemewa. Na pia vitu nyi, yani inahitaji wakati, inahitaji utulivu, maybe kujifunza vitu kama hivi. Na ndio unaonanga siku zote mwanaume mwenye ako na wanawake zaidi ya wawili huanga anaperform vizuri. Kwa nini? Juu ya mazoea. Unaona mazoea. So acha tufikie hapo, endelee kuwa pamoja, mbarikiwe.